Bani ni kauli zingine. Asante. Nataka kumiangusha pesa. Pesa ndogo ndogo kama hizi zikusumbue bebe. Bani nimekusha kwa shamba ya mtu. Nimekuja kwa shamba ya mtu. Bana pesa. Nimekuja kwa nyumba, ndio. Kwanza hii ni blessing. Hata tee hii namwaga na chini kwanza nitukunye. Sawa? Sawa. Ni kama hizi zikushtue bebe. Sawa. Eh, pesa ndogo ndogo. Inakusumbua kwa nini? Hizi vitu ndogo ndogo. Hizi vitu ndogo ndogo zinakusumbua kwa nini? Usifanya nini? Kwa nchukia mama.